Hidi ya gushokio kwa buti iliashe irokuma kuri ategi ya thamaki kuma mwena wa Naivasha. Aria matega nga thamaki iri inirea na ikuru mea kaere mehetuku. Udoriane muikirire mukana. Ategi ya thamaki matogoretio ni muikarigete wao Jeremaya Mutiso. Maugete iri aria Naivasha rekoreto na ukuderu wa thamaki. Udoria ushageiruo ni kuogereka kwa ategi ya thamaki mweno yu. Tungetaka serikali tuangalilie hii lake, tunataka iongezwe samaki mbegu. Serikali itoe mbegu, itoe samaki pale itatoa, ituongezee mbegu, kwa sababu yenyewe ile lake Naivasha nasaidia karibu milioni 7 ya watu. Wagi wa thamaki iria-ini riri niguo washugiria ategi ya thamaki guthamira iria-ini ria Naikuru kuria matunyirwo boti ciao kuona matiari na rutha rwa gutega thamaki mweno uyu. Boti zilishikwa kwa sababu wakati samaki ziliisha hapa Naivasha watu waliweza kukimbia Nakuru wakati mvua ilinyesha na maji kaweza kuruka nje. Kwa hivyo watu walipata samaki ziko huko na watu waliweza kuhamisha boti hapa. Mutiso augete kumarere ya boti ciao cioirwo makoretwo magitangika kuona matirari na wira wa kuruta. Kuna wenye boats, kuna wenye engines, kuna wale ambao wananunua samaki hapa locally, na those are the retailers. Kuna wholesalers ambao pia wanapeleka all the way to Nairobi. It's a long chain. Na kwa hivyo unaweza kuimagine without the fishing hapa Naivasha ikiendelea, wale watu ambao wanaumia na vile wameumia for those 2 years. Buti isho ketio kumana na utaithi wa munini wa president Rigathiga Gachagua na mbunge wa gicigo giki Jane Kihara. Lakini sasa tunashukuru kwamba wakati huu tumeweza kufaulu kupitia kwa mheshimiwa wetu Jane Kihara na His Excellency Vice President wetu Kachagua. Reu ni maiketi hoya kuri thirikari nene na thirikari ya kaunti kuongerera thamaki iria-ini riri niguo macokererie wira-ini wao na kuhurana na unyihu wa thamaki. Tupende serikali itutolee msaada kwa hii hasara tumeenda ya miaka mbili, kwa sababu iko kwenda kwetu ilikuwa mapenzi yani ya kutafuta hustling kujilea juu yenyewe. Hiyo boti moja inasaidiaga watu kama 1000. Hadoine Hakameme TV jitago wenina wakiarie.